Takriban wiki moja baada ya mauaji ya Joseph Mathias, mtu mwenye ualbino, viongozi wa chama cha watu wenye ualbino wameitaka serikali kuhakikisha watu wote wanaohusika wamekamatwa na kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Ile tunaiomba nchi yetu, kama Mwanza ilivyo kama mkoa wa Mwanza alivyoendelea kuweza kusema kwamba huyu mtu aliyekamatwa na kiungo cha mtu mwenye ulemavu, kama huyu mwenzetu aliyekamatwa sasa hivi, tunaomba sasa kwamba hakuwa peke yake, kunawezekana kuna sehemu ambapo alikuwa akipeleka. Inawezekana alikuwa akipeleka kwa wenzetu wa siasa kama inavyokuwa ikisemekana. Inawezekana alikuwa akipeleka kwa mtu mchimbu. Tunamtaka yule mtu wa mwisho ikiwezekana. Yule mtu wa mwisho ambaye aliyemwagiza hichi kiungo ambacho ampelekee. Ikiwezekana Watanzania watoe ushirikiano. Serikali yetu endelee kutoa ushirikiano kama ilivyoweza kutoa. Mahakama na nyewe iweze kutoa ushirikiano. Haya mauaji yataweza kufika mwisho. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano mkubwa kwa wananchi wetu, tunaomba ushirikiano mkubwa uendelee kwa jeshi la polisi, tunaomba ushirikiano mkubwa uendelee kwa viongozi wote wa serikali, wa kisiasa, tuweze kushikamana kwenye jambo hili, tuweze kulitokomeza. Tukikataa wote kwa pamoja, tunaweza kukataza mauaji yasiweze kuendelea katika nchi yetu, na sisi pia tunaweza tukaishi kwa amani. Mwenyekiti wa chama cha watu wenye ualbino mkoani Mwanza, Stallone Makoi, anasema watu wenye ualbino wana haki ya kuishi kama walivyo. Lakini kutokana na mauaji hayo ambayo yameanza kutekelezwa upya kwa watu wenye ualbino, yanaleta simanzi miongoni mwao na hofu katika kufanya shughuli zao za maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Kwa wananchi, kwa taswira ya Tanzania, kwamba kuna baadhi ya watu hawafurahi vitendo vinavyoendelea vya kuweza kukatwa viungo vyao watu wenye ualbino. Tunayo haki ya kuishi, tunayo haki ya kufanya mambo mengine. Tunaomba tufanye mambo yetu kwa uhuru. Haya mauaji yakiisha, sisi tunaweza tukaishi kwa amani katika nchi yetu. Tunaweza tukatafuta rasilimali katika nchi yetu. Tunaweza tukasoma kwa uhuru, tusipelekwe, tusiweze kujitenga sisi wenyewe tunapokuwa tukitafuta mali zetu. Wanafunzi wasiweze kuwekwa kwenye makambi, waweze tuweze kuchangamana na watu wengine. Katika sera ya dunia sasa hivi ya kielimu, watu wanatakiwa wasome inclusive, wachanganyikane, wasome kwa pamoja. Ili kusudi tunapokuwa pamoja tunaweza kushare mambo mengi kwa pamoja. Tunaweza tukaajiriwa na watu wengine ambao sio wenye ulemavu, lakini pia tukaweza kupata kushare idea na kuweza kuchangamana, kuweza kuendeleza maendeleo ya nchi yetu. Kwa watu wenye ualbino watakapoishi huru, wana uwezo wa kufanya mambo yao wao binafsi. Wana uwezo wa kufanya kazi kwa ufanisi zaidi, hata zaidi ya watu ambao sio wenye ualbino. Kwa upande wake, katibu wa chama hicho mkoani Mwanza, Angel Chuma, na mmoja wa wanachama wa chama hicho, Emmanuel Jacob, wameshukuru hatua iliyofikiwa na polisi kwa kuwakamata watuhumiwa wanaodaiwa kuhusika na tukio hilo, na kuziomba mamlaka zinazohusika ikiwemo mahakama kutumia sheria zilizopo ili haki itendeke. Kila mtu ana haki, kama mimi nina haki ya kuishi, na yule mtu aliyeniua, aliyemkata mwenyewe, amemkata mwenzetu, yeye atakuja na haki ya kuishi, alafu mwenzake amemtoa uhai wake, ikiwezekana akatwe na yeye afe kama mwenzie, au sheria ile ya kunyonga itekelezeke jamani. Yule aliyefanya tukio lile, mahakama ikibainika kwamba ndio huyu, kwa kweli kama aliweza kutoa uhai wa mtu na yeye uhai wake na mwenyewe utolewe. Na napenda kushauri serikali kwamba iongeze nguvu kwenye hili jambo, kwa sababu inatupelekea mpaka sisi watu wenye ualbino tunakosa. Tayari kamanda wa polisi mkoani Mwanza, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Wilbrod Mtafungwa, alishatoa taarifa za kushikiliwa kwa watu hao watano, akiwemo aliyekutwa na mkono wa albino ndani ya begi katika kijiji cha Kanyerere wilayani Musungwi, na kuwa uchunguzi zaidi unaendelea ili kuwabaini watu wengine wanaohusika na tukio hilo. Kama.